Faida ya tikiti maji kiafya. Tikiti maji ni miongoni mwa matunda yanayoliwa kwa wingi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Upatikanaji wa wingi wa tunda hilo tamu na usheheni maji, vitamini na madini husababisha ongezeko la walaji kila siku. Tunda hili ukuaji wake huwa ni miongoni mwa kutambaa kama ilivyo mboga. Tangu linapokuwa dogo, umbo lake hilo linafanana na tufe ama yai. Asili ya tikiti maji ni Afrika Magharibi na Kusini. Inakadiriwa kuwa 92% ya tunda hilo ni maji. Lakini licha ya kuwa na maji hayo yenye ladha tamu, pia lina faida katika afya, hususan linapotumiwa ama kutumika kitaalamu zaidi. Tikiti maji ni chanzo cha virutubisho mbalimbali ndani ya mwili wa binadamu, ikiwa ni pamoja na vitamini A ambayo inasaidia kuimarisha afya ya macho. Pia ina vitamini C ambayo inasaidia kuimarisha kinga za mwili, na hivyo kumkinga mlaji kutoshambuliwa na magonjwa ya mara kwa mara, pamoja na kusaidia kulinda afya ya meno na fizi. Tikiti maji lina amino asidi ambayo inasaidia kuimarisha mtiririko wa damu kwenye mishipa, na hivyo kumuondolea mtumiaji hatari ya kukumbwa na shinikizo la damu. Kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa mwaka 2013 kwenye jarida moja chini Marekani, ulionyesha kuwa ulaji wa tikiti maji kwa wenye uzito mkubwa unapunguza na una uwezo wa kuondoa kabisa au kutopata shinikizo la juu la damu. Faida nyingine ya tikiti maji ni kuondoa maumivu ya misuli kwa wanamichezo, hususan waliojijengea utaratibu wa kutumia tunda lenyewe ama juisi yake. Pamoja na hayo, tikiti maji linasaidia kulinda afya ya ngozi kwa kuwa lina vitamini A na C inayosaidia kukuza tishu za mwili ikiwemo nywele, ngozi na alikadhalika. Kimsingi, karibu kila kitu kwenye tunda hilo kina faida kiafya. Ukianza mbegu, majani hadi tunda lenyewe. Juisi yake pia inasaidia kutoa nafuu kwa wenye tatizo la mawe katika figo au kibofu. Pamoja na hayo, kwa mwenye tatizo la maumivu wakati wa haja ndogo, akaushe mbegu za tikiti maji, kisha asage kupata unga laini. Atumie kijiko kimoja cha chai katika maji moto, kisha anywe, unasaidia kuondoa tatizo hilo. Sanjali na hayo, tikiti pia inasaidia kuwakinga wanaume dhidi ya saratani ya kibofu kwa kuwa lina kirutubisho kinachojulikana kama icopens. Hoja hii inapewa nguvu zaidi na ripoti ya mwaka 2009 kuhusu uhusiano kati ya chakula hiko na hatari ya saratani ya kibofu. Mbegu za tikiti tamu zina kiwango kikubwa cha vitamini B ambayo inasaidia kukabiliana na chakula ambacho hakifanyi mfumo vizuri tumboni. Na jua utakuwa umejifunza kwa kina na umeelewa ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana kupitia vyakula ambavyo tunavyo. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mtaala Mandai. Kikubwa ambacho utakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe na kucomment ili kupata mambo mengi ambayo tunakuwa tunaandaa hapa mara kwa mara. Mimi nikwambie mpaka wakati mwingine, na uwe na siku njema. Mungu akulinde na akubariki. Na pia unaweza kufika katika kituo cha kutolea huduma kilichopo Ukonga, Mungo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali kila mgonjwa ambaye anakuja na tunatibu kutumia tibalishe na virutubisho ambaye Mtaala Mandai anakuwa anaandaa vizuri zaidi. Mimi sitachezea ziada mpaka wakati mwingine.